السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبي حالي من إيم أبرز ديوني كوري سانا ميانغاي كوا نما جكوم يا كازي يقولي مالي سينا جابو سيما زايد يقوم بيا تواسانتي سانا الله تباريكي يندلي كتوبة باركة نيجي زايد زاني حيري هاتو يبوشينا هوسدا هاتو يبوشينا شياري kwani Allah yeye ndo mfanyaji wa yote hayo na Allah ndo mlipaji. Hata nikisema labda na kulipa kitu gani haitosaidia, kwa sababu umenipa ujuzi. Hata kama nilikuwa nafahamu, lakini umenifahamisha zaidi. Kwa hiyo hiki mimi sina cha kukulipa, kwani hiki ambacho umenifundisha, hata kama umenifundisha kitu kidogo, basi kwa Allah ni kikubwa sana, kwa sababu kile kile mimi nitaendelea kukitumilia na kile kile mimi nitaendelea kukipatia faida. Kwa hiyo sintokuwa na malipo wewe ya kukulipa abadan, ila tu inshallah. Nakuombea sana kwa Allah akupe baraka nyingi, akuepushie husda, akuepushie shari zote na mikosi yote, atupe umri mrefu wenye heri na sisi, atujalie atuondolee matatizo katika familia zetu insha Allah. Nashukuru sana mwalimu, shukran sana, alhamdulillah. Nashukuru mwalimu, nashukuru mno, ila tunaomba uniongezee maua mengine zaidi, nizidi tu kuwapagawisha, maanake kikweli haya ya leo yamewapagawisha watu. Yaani sina hata cha kukwambia, wameyapenda mno, kiasi kwamba vijora ambavyo umetengeneza leo kila kimoja kimepata mtu wake kabisa, hata havijashonwa, vipo tu kwenye kamba, nimevianika. Basi wameanza kujichagulia kila mtu cha kwake. Kwa nilikuwa napenda nipate sample tofauti tofauti, ili niendelee kutengeneza maua mazuri zaidi. Alafu mwalimu, ile ya rocket ile, huu ni moja wa mrejesho.